Na mtazamaji bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimemeke headline huko mtandaoni ni kuhusiana na release ya ngoma mpya kabisa. Bwana, hii ni nyimbo ambayo ameifanya Harmonize pamoja na Mbosso Khan. Bwana, ni ngoma ambayo watu wengi sana walikuwa wanaisubiria kwa hamu. Of course audio imeshatoka, ni moja kati ya ngoma kali sana na ilipokelewa vizuri, na this time around bwana wameamua kuachia video. Watu wengi sana walikuwa wanadharia kwamba video ya ngoma hii ya leo ingetoka mnamo baada ya mwezi wa Ramadhani. Umeona bwana, ngoma inaitwa Leo, nadhani kila mtu atakuwa anaikumbuka. Audio ilitoka siku kadhaa zilizopita na ilipokelewa vizuri kama nilivyosema hapo awali. Sasa video, wadau wengi sana walidhani kwamba huenda ikatoka baada ya mwezi wa Ramadhani kwa sababu ya mfungo. Na pia vile kama unavyofahamu ni kwamba hawa vijana wote wawili hapa, kuna Rajabu alafu kuna huyu Mbosso, naye pia wote hawa ni Waislamu. Kwa hiyo watu wengi sana walidhania kwamba huenda labda wangepisha kwanza mwezi wa Ramadhani upite then ndo achie kazi za mziki, kwani kama inavyoeleweka kwamba mziki bwana kidogo ni haramu katika swala zima la kidini ya Kiislamu. Hata ukiangalia upande wa pili kule WCB, Diamond Platnumz pamoja na Zuchu hawajaachia ngoma yoyote ndani ya mwezi huu hapa wa Ramadhani. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa nadhani kwamba hata huku pia upande wa pili bwana wasingeachia ngoma yoyote ile kwa sasa hivi, lakini bwana mambo yamekuwa tofauti, kwani tayari Harmonize na Mbosso Khan wameshaachia video ya wimbo wao mpya unaokwenda kwa jina la Leo, na mijadala imeanza kuibuka huko mitandaoni. Kila mtu amekuwa akizungumza la kwake, wengine wakiwa wanauliza kwamba je, katika hii video nani ametisha zaidi? Nataka hapa nikusomee baadhi ya pages zilivyokuja kuripoti. Kuna pages zimeripoti positively na maoni pia yamekuwa positive, lakini pia kuna page nyingine zimekuja kuripoti negatively na maoni nayo pia of course yamekuwa negative. Sasa kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameandika kwamba je, ni nani amemfunika zaidi mwenzie kwenye video ya wimbo wa Leo kati ya Harmonize na Mbosso? Nani amefanya vizuri zaidi katika suala zima la video? Kuhusiana na audio tunajua nani alikuwa ni mkali. Je, kwenye video nani alimfunika mwenzake? Wadau wameulizwa swali hilo huko mtandaoni. Kwa mfano hapa kuna mdau amekuja anaitwa Python.com anasema kwamba bwana Mbosso ametisha zaidi. Kuna mwingine amesema kwamba bwana hakuna aliyemfunika mwenzie, wote wamekutana, ni mafundi, wote wamefanya kazi nzuri, acha kutafuta utimu kwenye nyimbo moja. Okay, so hivyo ndivyo mambo yalivyo kuhusiana na performance za video hiyo, lakini pia kitu ambacho tumekuja kunotice bwana ni kwamba kuna wadau mbalimbali wa muziki na entertainment industry kwa ujumla hapa Tanzania wamekuja kulizungumzia swala zima la release ya ngoma hiyo ya Leo, ambapo bwana kuna masuala ya kiufundi hapa yamezungumzwa, na niko hapa kwa ajili ya kukuambia mwanzo mwisho ni kitu gani ambacho kimezungumzwa baada ya release ya hii ngoma. Bwana huyu hapa anaitwa Hope Tiger, yeye bwana amekuja kuweka makala hapa ambayo inazungumzia swala zima la hii kazi. Bwana kazi hii tokea ilivyotoka ndani ya masaa 13 ilikuwa ina jumla ya views 1,166,000, ambapo hapa Hope Tiger akaja akaweka maoni akaandika kwamba wamekurupuka kuachia video hatimaye imebuma. Alafu akaandika hapa chini kwamba katika muda huu ambao idadi kubwa ya Watanzania na Afrika Mashariki nzima inafuatilia vita ya Irani na Israeli, pia vile katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo watu wengi wanatumia muda wao kusali, Harmonize na Mbosso wamepata wapi ujasiri wa kuachia video? Wakipata views 500,000 watamlogu nani? Unaona bwana, ukizungumzia swala la upepo, swala la trending stories ambazo zina trendi sasa hivi bwana ni issue ya vita ya kule Iran, lakini huku bwana wenyewe akina Harmonize na Mbosso wameachia video yao. Lakini pia vile ni kama nilivyosema hapo awali kwamba ni kipindi cha mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Sasa inakuwaje vijana hawa wanaachia kazi wakati watu wako busy kuswali na kufuatilia vita? Wameachia kazi yao mpya kabisa ya huu wimbo ambao unakwenda kwa jina la Leo. Bwana hapa wadau wakasema kwamba bwana hawaonei huruma mamilioni yao waliowekeza katika hii video. Kwanza kabisa kila mtu ameona mapokezi ya video sio mazuri, itakuwaje hiti kama hivi? Official video inapata views 160,000 ndani ya masaa 13. Hivi mnakumbuka na Tulizana ya Diamond na ngoma kama vile na Sinzia ya Mario zilivyopata views kibao ndani ya muda mfupi? Sababu ni kwamba zilitoka wakati ambao hakuna mambo mengi, pia vile msimu wa Valentine, hivyo basi ziliendana na wakati sahihi. Sasa unaambiwa kwamba bwana hii video ilibidi itoke kipindi ambacho audio au visualizer zinafanya vizuri, sio sasa hivi. Ngoma imeshapotea, ngoma imeshapoa, ndipo video inatoka wakati watu wamesha tosheka na visualizer, na mpaka sasa hivi ina views 8.7. Sioni official video ya Leo itapata views wengi kama Natulizana na Darasa la 7 ya Diamond na Mbosso.
Lakini katika swala zima la criticism bwana, haikuwa hivyo tu. Criticism ziko nyingi sana. Kuna criticism nyingine hapa imeonekana kuhusiana na video hiyo hiyo pia. Yeah, so Optaiga huyo amerudi tena hapa akiwa anazungumzia swala la kiufundi zaidi katika video hiyo ambayo inakwenda kwa jina hilo la leo, ngoma ya Mbosso Kani pamoja na Harmonize bwana. Humu ndani bwana, kwa mujibu wa Optaiga anasema kwamba bwana, hii ngoma imekopiwa. Kama unakumbuka vizuri ile show ya Super Bowl ambayo ilifanyika kule Marekani kutoka kwa msanii ambaye anakwenda kwa jina la Bad Bunny bwana, ile ngoma ukiangalia ile video ya ile performance ya Super Bowl imefanana kabisa na jinsi ambavyo Mbosso Kani na Harmonize walivyoshuti video yao. Kwa hiyo bwana, kuna kufanana fulani hivi ambapo kumeonekana, na hilo swala bwana amekuja kulifafanua zaidi kiundani hapa Optaiga. Optaiga anakuambia kwamba ubunifu wa wasanii na director wa Bongo umeisha, yani mpaka wapige chabo sehemu ndio wapate wazo la kufanya kitu kwa upande wao. Bila kupiga chabo hakuna la maana wanaweza kalifanya. Ukitazama sehemu ya Mbosso yupo kwenye shamba la ndizi, migomba wameiga kutoka kwenye intro ya Bad Bunny kwenye show yake ya Super Bowl halftime show ya tarehe 8 Februari mwaka 2026, ambapo inapigwa drone shot kutoka shamba la miwa original, alafu then wanahamia kwenye shamba la miwa la mchongo lililowekwa uwanjani pale. Pia vile vile karibu na mwisho pia performance ya Bad Bunny kuna msanii mwingine anatumbuiza kwenye background yake. Umeona bwana kuna shamba la ndizi pia vile vile. Kwa hivyo basi hapo director Kenny naye pia pamoja na Harmonize na Mbosso walichanganya idea ya ndizi pamoja na kurusha drone kama Bad Bunny alivyoshusha kwenye shamba la miwa, kisha wakapata wazo lao kibongobongo. Kama watabisha kwamba hawajaiga, waje na uthibitisho kuwa wameshuti hii video kabla ya performance ya Bad Bunny, ila kama wameshuti baada ya performance basi wameiga. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, kwa mujibu wa jambo ambalo limezungumzwa huko mtandaoni. Bwana, mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli. Wadau wamekuja kuikandia kidogo video ya Harmonize na Mbosso, na wakidai kwamba inawezekana isifanye vizuri kama the way ambavyo wenyewe walikuwa wana expect kuhusiana na video hiyo. Ukiwa kama mdau, wewe pia una maoni gani? Tuweke maoni yako bwana katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.